Munana yugonjwa ina nini inabeba watu try person ni ya sigara. Kienda huko hata huko western kuna mahali watu wameaffectiwa sana inaitwa sigara gara. Alikuja hapa roho yake ikiwa na shida. Kasema tufanye upasuaji. Na nikasema hivyo kila mtu anaona ni kama huyu mtu ni joker. Tukafanya upasuaji, juu shida yake ilikuwa anasikia roho inachafuka.